Raila Odinga is the face of violence in Kenya. He is the face of chaos in Kenya. He is the face of whatever is wrong in this country. If he will be the face of BBI, as we reject Raila Odinga, we will reject him together with the BBI. It cannot be. It cannot be. Tunaambiwa handshake na BBI ni ya kushikanisha wa Kenya, alafu weo naeno na shika eneo moja, unazuia wa Kenya wengine kuja huko. And let me tell Raila Odinga, the politics he has started of the bedroom and of zoning territories, that is only one area. It will come to haunt him. This Kenya is big. Na kuna watu wana bedroom yao? Kuna watu wana bedroom? Tukianza hiyo mtindo ameanza of zoning this country and saying you cannot go here, you cannot go there. Ukija tunaweka vijana, there will be no country here. And we want to challenge Fred Matiang'i, the so-called super minister. Imekuwaje Simba Arati amepiga wajumbe na iko ushahidi na hujashika yeye? Yet, Didi Nyoro alikataza Maina Kamanda kuja kumkalia kwake, akamwambia nipatie heshima kama mjumbe. Wakatuma GSU 150 kushika Didi Nyoro na hakuna mtu alikuwa amepiga. Yule amepiga watu wameumia, wameenda hospitali. Up to now hajashikwa. Mimi nataka kuambia Matiang'i na Kibicho, nyinyi mmepewa kazi na Uhuru Kenyatta. The culture of violence you are allowing in this country, mutaweka hii inchi kwa tapu. Na hii inchi ikiharibika, itakuwa makosa. Tunataka hao watu walitoa fujo Kibra, waende wakamatwe, wapelekwe kotini. Wale GSU mlituma kushika Didi Nyoro, muwapindue waende Kibra, wakashika hiyo watu.